Karibuni hapa parokiani Makuburi, parokia Mwenyeheri Anuarite. Hapa ndipo ambapo inapatikana kwa hii ya Mtakatifu Cecilia ambayo imeandaa tamasha hili. Kama nilivyotambulishwa awali, mimi ndiye Padre Yohana Antoni Marunda, paroko msaidizi wa parokia hii ya Mwenyeheri Anuarite Makuburi. Nawakaribisha sana kupata dondoo au ujumbe mfupi kuhusu tamasha hili ambalo ndugu zetu wanaliandaa kwa awamu ya pili. Lengo ni kuendelea kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, lakini kutangaza pia imani Katoliki kwa njia ya uinjilishaji, kuitangaza injili. Tamasha hili litafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 pale Impala na litaanza saa 8. Hivyo wapendwa, pamoja na jitihada na maandalizi ya ndugu zetu wapendwa kwa ya Mtakatifu Cecilia, sisi ambao tunatazama, sisi ambao tunawiwa kufika, tusikose, kwa sababu ni tamasha ambalo limesheheni nyimbo za Kikatoliki za kumsifu Mungu na kumtukuza. Nyimbo ambazo zitatufanya sisi tunapozisikia, tunazitafakari na zinatupelekea katika maisha yetu kufanya mabadiliko, kwa sababu ujumbe tunaopata, ujumbe wa kutupeleka zaidi na zaidi kumtazama Kristo ambaye alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hivyo tamasha hili nipende kualika wote kwa pamoja, kwa umoja wetu, kwa unga mkono, kujitokeza kwa wingi kufurahia tamasha hili ambalo kauli mbiu yenu mnaisema kwamba najivunia mimi Mkatoliki. Kwa hivyo tunapojivunia ukatoliki wetu, tusikae nyumbani, tujitokeze wote kwa pamoja. Uwe Mkatoliki, usiwe Mkatoliki, basi karibu kushiriki na ndugu zetu hawa walioandaa tamasha hili kwa ajili ya kutuburudisha, lakini kutuelimisha pia, kuyajua yale ambayo Mungu amejalia, karama alizonazo, ubunifu alionao, kuutumia kwa ajili ya kuinjilisha na kutufanya sisi watu kuyapata yale ambayo Mungu anataka tuyapate kupitia njia ya uimbaji. Hawa kwa Mtakatifu Cecilia wanafanya kazi nzuri sana. Moja ya kazi zao ukizisikiliza, utaelewa kwa nini ili tamasha limekuwa ni kivutio kikubwa kwa watu wengi kupenda kulisikia na kupenda kufika kuhudhuria. Sasa usiwe msimuliwaji, ufike mwenyewe ujichotee neema na baraka kupitia tamasha hili. Mimi kwa jina naitwa Sister Maria Leticia Stefano, ninafanya utume katika parokia ya Mwenyeheri Anuarite Makuburi, shirika la masista wa Maria Malkia wa Mitume Mbeya. Mimi pia ni mmoja wapo wa wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nawaomba siku hii ya tarehe 25 tuungane pamoja na wanakwaya wenzetu kwa ajili ya tamasha hilo, kwa ajili ya kujivunia ukatoliki wetu. Mkatoliki siku zote huitangaza imani kwa maneno na matendo, kwa kuimba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependa wote kwa ujumla wetu, wote kwa pamoja, twende tukaungane ili tumtangaze Kristo, tumtangaze Mungu kwa matendo, kwa maneno, kwa kuimba, ili hayo yote, katika yote Mwenyezi Mungu apate kutukuzwa na sisi wanadamu tupate kutukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jina naitwa Barnabas Majige, mwalimu kiongozi kwaya Mtakatifu Cecilia. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kuitikia wito wetu kufika pamoja tuweze kuteta jambo letu kubwa ambalo tulilianza mwaka jana kama safari, na sasa tunaliendeleza mpaka ambapo tamati Mwenyezi Mungu atakapoamua sasa ifikie ukomo. Ni kuhusu tamasha letu la Mkatoliki. Sasa ni awamu ya pili tunaenda kulifanya katika ukumbi wa Impala. Basi nichukue fursa hii kuwajulisha wapenzi wa muziki Katoliki, wanakwaya, walei, watawa, makreri, wote kwa pamoja tujumuike siku ya Dominika ya 21 Jumapili ijayo tarehe 25 pale ukumbi wa Impala kuanzia saa 8 kamili mchana. Kwa pamoja tuje tusherekee, tufurahie zile tunu za Ukatoliki kupitia vipaji vya uimbaji. Kwaya zimejiandaa kwa hali na mali kuhakikisha kila mmoja anapata kile ambacho anastahili, roho inapenda katika tasnia nzima ya uimbaji. Basi niwakaribishe, naamini hamtojutia kufika na kuhudhuria katika tamasha letu. Kila kitu kiko sawa na tunawaahidi hamtojutia, na kila mwaka mtaendelea kupendelea kuja kuhudhuria katika tamasha letu. Kwa majina naitwa Katekesta Jovini Kaitani Banzi, ni katekesta parokia Mwenyeheri Anuarite Makuburi.
kwa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia ni kwaya tishio sana katika parokia yetu, ambayo ni kwaya ukisikiliza unasikia ndani ya moyo jinsi ya sauti ya zile nyimbo zinavyokuburudisha, na unapata tafakari kubwa sana ukisikiliza kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Basi nawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote, wa Kristo wa Katoliki, uwe wa madhehebu mengine tofauti, basi unakaribishwa kufika siku hiyo ya tukio tarehe 25 ili tuburudike wote kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.